Shemeji. Hizi picha wazinunuaga wapi? Hizi ndo picha zangu sasa. Ah, wale picha zinatisha sana bwana. Zinatisha. Hizi ndo picha zangu. Aya. Wewe samini. Mama na. Angalia picha hizo ndo picha kuangalia. Wewe. Hizi zangu, hizi ndo zangu. Hizi ndo picha zangu. Imesha? Ah, bado bado. Bado bado. Eh. Kidunya. Eh. Wewe ukaya usio kaota ukatusumbua. Aya. Ya meza. Hizi ndo picha zangu. Sio kupaki. Sina tabia uoga. Mwanzo mwisho. Imesha? Bado bado. Hiyo. Hizi zina ngaja kama hizo. Ai aya. Imekuisha. Imesha. Lakini nilipoisha shemeji ina tija hii picha hizi picha tena ite na jambo. Yaani upite na tuangalia kama mwanzo mwisho kukisha. Ngombe shemeji picha ina tija. Yeye unaangalia picha paka mwanzo unajogopa. Ongea nini? Unaogopa. Unajogopa mwenyewe. Mtu kachomoa moyo kwa wewe atakautafuna mwanzo na kauchomoa. Ndio picha zao unazoangalia kama mimi shemeji. Muulize kile ni wangu. Nini shemeji? Nini? Wewe kile mkono kwa? Hey, kidunia.